Ah, ni aje msenju? Ah, waje kuniharibia jina. Kwani ujui jina? Ah, basi ni aje msenju ule. Poa sana. Umetulia? Ah, sijatulia nimelala. Ah, bro. Mm. So, stress ni ya nini? Ah, stress niko nayo na sister. Unajua acha nikuambie kitu moja. Eh. Waje mimi nikupe full information. Jana yesterday. Hey. Ndio niona niuliza mira kuna nikashika. Kwa De mwingine mwanda sam. Madam. Oh my god. Eh. Wow. Mbadie. Mbadie nini? Mbadie hizi. Nini pesa? Kifungia gari. Hey. Na kumbe zina. Eh. Eh, sini kaji daradara hivi. Tunajua zina ya gari mdu wangu kuna nyumba ya kuku. Nikaji daradara hivi. Nikapata so ngapi? So tano. So moja kumbe shiki. Eh. Sasa si madam akachukua ndu? Nduthi. Ndula. Mm. Kumbe madam alikuwa nakalia KCSE. Hey. Siki dogo nayo nayo na matiangi. Uje mau mnandi ndo nani huyu huyu. Huyu. Nani? Ruto. Ruto. Ai. Aliwaje mjezo nani? Agabia nani? Matiangi akarudi. Eh. Matiangi akarudi bila alikuwa anatoka tena. Labda sikuelewi. Matiangi akarudi. Eh, Ruto alibaba aliwaje mjezo nani? Oh, nani aje mjezo? Eh, Matiangi. Eh. Akawaacha. Yeye sasa madam akaenda akakalia mtiani. KCSE. Kumbe madam zangu ndiye akachukua ndula. Eh, na sikumbe alikuwa amekula. Ai. Mtiani nilipazuka. Eh. Nishangaa sana. Yeye kidogo bado tunafikiria na usiniulize nenda kupita hapo. Ai.